Bila shaka mtazamaji, kwa mara nyingine tena karibu. Hii ni Mlimani Gospel, ni maeneo mahususi kabisa ambapo tunakualika ili tuweze kuzungumzia yale ambayo yanaihusu dini ya Kikristo. Naam, sasa mtazamaji, siku kama hizi inamaanisha siku kuu za Pasaka, ni wakati ambapo Wakristo nchini Tanzania huungana na Wakristo wengine ulimwenguni kote kuadhimisha sikukuu hii ya Pasaka. Sikukuu hii imekuwa na historia kubwa ambayo ni ya enzi na enzi, tangu kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na hata baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini sikukuu hii imekuwa na maswali kadha wa kadha ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Yawezekana hata wewe pia umekuwa ukijiuliza siku hadi siku kwamba kwa nini sikukuu hii inakuwa ikiadhimishwa pasipokuwa na tarehe rasmi ya mwaka ama tarehe rasmi ya mwezi kama ilivyo kwa sikukuu zingine za kidini ya Kikristo kama vile Christmas. Lakini pia kwa nini sikukuu hii ina historia gani na inafanyika vipi na ina umoja gani ambao unakuwa ukifanyika katika kanisa haya ya Kikristo? Na sasa kwa maswali na majibu yote ya maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza, leo studio tupo na Pastor Joshua Kanondo ambaye yeye atatuambia kwa kina historia yake, lakini pia imekuwa ikifanya vipi kazi katika mataifa mengine, lakini hata kwetu nchini Tanzania. Pastor Joshua, karibu sana katika studio za Mlimani TV. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Bila shaka tumefurahi kuungana nawe siku ya leo. Asante sana. Karibu sana. Sasa mtazamaji, ya moja kwa moja, mimi ni Gideon Pasco ambaye nitakuwa nikiongoza kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na kumbuka tunazungumzia kuhusu siku kuu ya Pasaka na Ijumaa Kuu. Sasa Pastor, tunaweza tukaanza. Siku kuu ya Pasaka inaanza na Ijumaa Kuu. Hii Ijumaa Kuu inahusiana vipi na Pasaka? Ijumaa Kuu, kwanza nadhani ningeanzia mbali kabisa. Hii tunapozungumzia Ijumaa Kuu tunazungumza kwa maana ya siku ambazo tunaelekea kwenye kilele sasa cha maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka. Ndiyo. Na kiuhalisia hii sikukuu haianzi siku ya Ijumaa. Ni sikukuu ambayo inasherekewa siku 8. Ni sikukuu ambayo inasherekewa siku 8. Ndiyo. Kwa hiyo sasa kwa huku mara nyingi Tanzania au kwa utaratibu ambao tunakuwa nao tunasema kuna Ijumaa Kuu, Alhamisi Kuu, kwa sababu hizi siku zote zinapatikana ndani ya hiyo wiki ambayo tunaenda kusherehekea Pasaka. Lakini kiutaratibu kabisa, ili uweze kuelewa lazima ufahamu imeanza vipi. Ndiyo. Ujue imeanza vipi na waanzilishi walikuwa wanasherehekea vipi na sisi tunafanya nini. Sadakta. Kwa hiyo nadhani haya ndio mambo ambayo ningeweza kuyazungumzia ili kusudi yaweze kujibu maswali mengi. Ndiyo. Na tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ndio kwa mara ya kwanza kabisa neno Pasaka limetajwa. Na Mungu alilitaja kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Musa. Kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, tutasoma tu mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Mstari wa kwanza na wa pili tutakutana na hayo maneno Pasaka kwa mara ya kwanza yanatajwa katika Biblia, Pasaka. Ndiyo. Na baada ya hapo nitakwenda kueleza Pasaka sasa maana yake ni nini na mengine ambayo Mungu atatuwezesha siku ya leo tuweze kuyatafakari. Ukisoma Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na pili, anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa mwanzo, utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza na mwaka kwenu. Utakuwa mwezi wa kwanza na mwaka kwenu. Ina maana hili taifa la Israeli wakati huu lilikuwa linatawaliwa na taifa la Misri. Kwa hiyo kule Misri ndiko ambako walikuwa wanatawaliwa. Na kule ndiko ambako Mungu anawatangazia Pasaka. Kwa hiyo Pasaka walitangaziwa wakiwa wapo kwenye utumwa, na Mungu anawapa majira mapya wao, sio taifa la Israeli, sio taifa la Misri. Anasema kwenu huu ndio utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu na mwanzo wa mwaka kwenu. Kwa hiyo majira aliyokuwa anatangazwa hapa, Mungu anaonyesha kwamba anatofautisha majira ya wengine na majira ya lile taifa ambalo alikuwa amelikusudia. Na ukienda mbali zaidi ukasoma mpaka ule mstari wa 11, utaona kabisa Mungu anaambia kwamba hii ndio itakuwa Pasaka ya Bwana. Hii ndio itakuwa Pasaka ya Bwana. Ukisoma Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Sasa mara nyingi watu hawaelewi Pasaka ni nini. Ndiyo. Kwa Kiingereza wanasema Passover. Wareno wanakuambia Pashkoa. Halafu Waebrania sasa, Wayahudi wenyewe wanakuambia Pesach. Maana yake ukija kwa Kiingereza wanakuambia Passover, maana yake skip.
Skip maana yake unaruka. Ulikuwa unaenda hapa ukifika sehemu fulani una skip, unaruka. Ndio maana tunaita nini? Pass over. Skipping au unasema passing over. Ndio maana ya Pasaka. Sasa hapa Mungu alikuwa anawapa maelekezo wana wa Israeli jinsi ambavyo wataweza kuwaokoa kutoka kwenye utumwa, kwa sababu Mungu alisikia mateso ambayo alikuwa anayapata kule Misri yalimfikia. Kwa hiyo akaamua kwenda kuwaokoa kupitia mkono wa Musa. Kwa hiyo Musa wakati ameenda kule sasa ndo anaanza kuwapa maelekezo kwamba ili kuokoa pale atapeleka mapigo 10. Ndio. Na pigo la mwisho ambalo linakuja kuleta sasa Pasaka lilikuwa ni la kufa mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote kwenye taifa la Misri, yani wa Misri wale. Kwanza Mungu alisema atapeleka pigo. Atapeleka pigo la kufa kwa mzaliwa wa kwanza. Ina maana anasema atapeleka pigo la kufa kwa mzaliwa wa kwanza kuanzia kwa mfalme mpaka kwa mtumwa. Maana yake kuanzia kwa aliye wa juu mpaka wa chini atakufa mzaliwa wa kwanza, na kwenye mifugo. Kwa hiyo ina maana kama wewe kwenu ndio firstborn na mke wako ni firstborn na mna mtoto ambaye ndio firstborn, huyo nyumba yote kulikuwa kuna msiba. Kwa hiyo Mungu anawapa maelekezo taifa la Israeli, kwa sababu ya muda tutaweza kusoma. Ukisoma hiyo Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Anawapa maelekezo taifa la Israeli kwamba mtamchagua kondoo, kila familia watachagua kondoo ambaye hana hila, hana magonjwa, hana shida yote, siku ya 10 ya mwezi Nisan. Mwezi Nisan ni mwezi wa kwanza kwenye kalenda ya Wayahudi. Na hapa nitapelezea vizuri ili tuweze kuelewa kwa nini tunatofautiana. Wao hii Pasaka kwao ina tarehe ambayo inafahamika ni moja tu. Ni tarehe 15 mwezi Nisan, maana yake tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Kwa sababu Mungu ndo alianza majira pale, wao ndo walianza kuhesabu miaka yao pale. Kwa hiyo hata hivi ninavyozungumza na wewe, wao wana mwaka wao kule. Hivi ndio mwezi wa kwanza kwao. Sasa hivi ndio mwezi wa kwanza. Okay. Kwa sababu kuna namna ambavyo wao wanahesabu miaka yao na namna ambavyo na sisi tunahesabu miaka yetu. Nitaelezea kidogo kadri muda utakavyoniruhusu. Sawa. Kwa hiyo Mungu anawapa maelekezo kwamba mtamchagua mwana kondoo ambaye hana hana hila, hana shida yote. Anasema mtamchagua siku ya 10 mpaka mtakaa naye mpaka siku ya 4. Maana yake nini? Hapa katikati, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, mtakuwa mnamwangalia yule kondoo. Mnaangalia kama ana shida yoyote, kwa sababu kondoo ambaye Mungu alikuwa amemwelekeza hapa ni kondoo ambaye hana tatizo lolote, hana ugonjwa, ni kondoo mwenye afya, yuko vizuri. Halafu mtamchinja siku ya 15. Watamchinja, halafu ile damu yake ile watapaka kwenye miimo ya milango. Miimo ya milango tunafahamu. Mlango unakuwa na miti, unakuwa umeweka pembeni huku na huku pembeni, alafu kuna kizingiti pale juu. Kwa anasema mtaipaka kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti vya milango. Halafu mimi nitapita usiku, nitakapoona kuna damu kwenye hiyo vizingiti vya milango, nitaluka, nitapita hapo. Kwa hiyo malaika ambaye anaua wazaliwa kwanza hataua nyumba hiyo, ataruka. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapa taifa la Israeli wayafanye, huku akijua ni kitu gani ambacho atakifanya. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka usalama kwenye hili pigo, kwa sababu ni pigo, ni msiba ulikuwa unaenda kutokea kwenye taifa la Israeli la Misri. Kwa hiyo kama hapa wao hayo maelekezo ili kusudi aweze kuwatenganisha na wale wana wa Misri. Kwa hiyo akawapa maelekezo namna ya kumchinja yule, na namna ya kumla, na namna ya kusafisha kila kitu. Kwa hiyo sasa hii sikukuu ndo tunakuja kupata, inaanza kutajwa mahali hapo kwamba maana yake ni Passover. Wakati Mungu anaokoa taifa la Israeli, anapita juu ili asiweze kufanya uangamizi kwenye ile nyumba. Ndio maana tunasema Passover maana yake skipping. Ukita nyumba ambayo imepaka damu na skip, unailuka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapita kwenye ile taifa la Israeli, akifika kwenye ile nyumba ambayo imepakwa damu kwenye miimo ya milango, analuka juu, anapita juu. Kwa yule malaika anajua mahali hapa ambapo Mungu kapita juu, sitakiwi mimi kuweka uharibifu pale ndani. Kwa hiyo mle ndani watu wote watakuwa salama, watu wote watakuwa wazima. Ila nyumba yote ambayo haikuwa na miimo hakupaka damu kwenye miimo ya milango, alikuwa anaua. Kama kuna kuku wa kwanza, uzao wa kwanza, wote walikuwa nakufa. Ng'ombe wa kwanza anakufa, mtu wa kwanza mle ndani anakufa. Kwa hiyo kulikuwa na msiba kuanzia ikulu mpaka kwa watu wa chini kabisa. Kulikuwa na msiba, na ili pigo lilikuwa ni kubwa sana. Sasa kwa hiyo ndio sasa sawa. Kwa upande wa inaonekana hiyo ni mwanzo, ndio Pasaka inaanza. Ndio inaanza. Lakini sasa kadri siku zilivyokwenda, Yesu akazaliwa sasa. Na sasa hapo kwenye Pasaka, baada ya Yesu kuzaliwa, ilianza kuadhimishwa vipi? Kwa sababu inaonekana sasa Yesu aliadhimisha Pasaka, lakini baada ya yeye kufa, tunarudi tena Pasaka tunaadhimisha kama kifo chake. Sasa hii transition ilikuwaje hapo? Sawa. Asante sana kwa swali zuri ambalo naamini kupitia majibu ambayo watayapata hapa watu siku ya leo litaweza kuwasaidia kutoka kwenye huo mkanganyiko. Sasa baada
baada ile Pasaka, kwanza neno la Mungu linasema kwamba yaliyokuwa yanatokea Agano la Kale ni kivuli cha mambo yajayo. Ndio maana yule kondoo yule aliyechinjwa yule ilikuwa ni ishara kwamba baadaye Mungu atakuja kuleta ukombozi kwa kumwaga damu. Ndio maana alimleta Yesu Kristo, kwa sababu ishu kubwa ni damu. Ishu kubwa ni damu. Na ndio maana zile siku 4 zile walikuwa wanamkagua yule kondoo. Kwa hiyo na Yesu alipoingia Yerusalemu, kama nakumbuka, aliingia wanamshangilia kwa matawi na nini, lakini yeye akawa analia, anasema Yerusalemu hawajui ni nini kitakachoenda kutokea kwenye huu mji. Kwa hiyo Yesu aliingia pale ndani, baadaye kabla hajasulubiwa alianza kupelekwa kwa watu. Alianza kupelekwa kwa viongozi wa dini, alianza kupelekwa kwa viongozi wa serikali. Hao wote walikuwa wanatafuta hatia kwake, wanaikosa. Walimpeleka mpaka kwa Pilato. Pilato akamwambia sioni hatia kwa mtu huyu. Kama vile ambavyo yule kondoo alikuwa anamkagua Agano la Kale kabla hawajamchinja, wanamkagua, wanaona hana hatia. Mpaka nani? Pilato akasema sioni hatia kwa mtu huyu. Na maana damu ya Yesu ilikuwa inafaa sana. Damu ya Yesu ilikuwa inafaa sana, ndiyo maana kipindi kile wakawa naye wanamkagua, wanampeleka kwa Herode. Herode anaona huyu mtu hana kosa. Wanampeleka kwa viongozi wa dini, wanatafuta kosa hawalioni. Wanamtafuta, wanaenda kwa Pilato. Pilato anamwambia jamani, mimi sioni kosa lolote kwa mtu huyu. Kwa hiyo baada ya hapo wakaja wakamwangamiza Yesu. Na maana damu ya Yesu ikawa ni damu ambayo haina mawaa. Na ile damu ndio ambayo inaleta ukombozi kwa wanadamu, kama ambavyo damu ya mwana kondoo kwenye Agano la Kale ileta ukombozi kwenye taifa la Israeli, mauti haikuwapata. Ndivyo ambavyo kwenye Agano Jipya ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndiyo ilileta ukombozi. Na kwa kuongezea hapo, ndio ukiangalia mtu anapokaa msalabani namna hii, kuna damu ambayo ilimwagika kichwani na kuna damu ambayo ilimwagika mikononi. Kwa hiyo inamwagika mikononi huku ilikuwa inashuka chini, na inamwagika huku mkononi inashuka chini. Alafu kuna hii hapa juu kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale kupaka kwenye vizingiti, alafu na mimo ya milango. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya Agano Jipya. Kwa hiyo sasa Yesu naye mwenyewe alikuwa akaleta utaratibu kwa namna nyingine, kwa sababu alikuta wanasherehekea ile sikukuu, na ilikuwa ni sikukuu ambayo wanatakiwa isherekee miaka yote kukumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwaokoa. Kwa hiyo sasa kwao wanaposherehekea walikuwa wanakumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwaokoa kutoka kwenye mikono ya Wamisri, akawaleta kwenye taifa ambalo mahali ambapo alikuwa amewaahidi. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya hapa tunaangalia kwamba Yesu Kristo naye amekuta wanasherehekea, japo walikuwa chini ya Yesu amekuja akikuta wako chini ya utawala wa Rumi. Unaposikia mfalme Herode naye alikuwa ni Mroma, yule alikuwa ni Mrumi. Kwa hiyo Yesu alikuta wako chini ya utawala wa Rumi. Na hicho kipindi naye alipofika alikuwa anaendelea kusherekea kama ambavyo walikuwa wanasherekea. Ila kipindi hiki alikuwa anasema Pasaka hii sitaila tena na nini? Kwa sababu alikuwa anajua kinachofuata baada ya hapo. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hapa kinachoenda kutokea ni kitu kingine, ninakwenda kufa. Mimi ndio yule mwana kondoo wa kipindi kile. Kwa hiyo kupitia mimi naenda kuleta ukombozi. Kwa hiyo akawa amekula nao ile Pasaka. Anasema hii ndio Pasaka ya mwisho, kwa sababu anajua baada ya hapa ninaenda kufanya ukombozi, naenda kuua. Na mtazamaji, kama kwanza ndio unajiunga nasi, hii ni Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Gospel. Hapa tunazungumzia asili ya Pasaka ili tuweze kufahamu Pasaka imeanzia wapi, Pasaka ilikuwa vipi, na mpaka sasa tushajua kumbe Pasaka chanzo chake ni nini, na ni kwa nini sasa siku hii tunaadhimisha kama siku ya kifo cha Yesu. Ni kwa nini ambavyo tumeweza kushuhudia. Na sasa tunaweza tukaendelea pastor. Sasa kwa nini hii Pasaka inakuwa haina siku maalum? Kwa mfano mwaka uliopita 2024 tulisherehekea Pasaka hizi ikiwa ni mwezi wa 3, lakini leo tunashuhudia ni mwezi wa 4. Kwa nini sasa kunakuwa hakuna tarehe maalum ambayo imeeleweka iliyochaguliwa na dunia nzima? Na nitakwenda kuelezea vizuri hilo. Kwanza nashukuru kwa hili swali ambalo la msingi sana. Kwa yule ambaye anatazama hatopoteza muda kabisa. Kuna kitu ambacho unaenda ukipata. Wayahudi wana kalenda yao. Na ifahamike kabisa yaliyokuwa yanaandikwa mle ndani, Torati nini, kila kitu walipewa wao. Mungu alikuwa amelichagua ile taifa kwamba ajifunue kwao. Ani si tuweze kumfahamu yeye kwa kupitia lile taifa. Kwa hiyo walikuwa wamepewa maelekezo, walikuwa hawaishi kama watu wengine wanavyoishi. Kwa namna nyingine kiongozi wao kama nchi nyingine wanavyokuwa na mfalme, rais na nani, wao walikuwa wanaongozwa na Mungu lile taifa. Kwa hiyo walikuwa na utaratibu wao. Ndio maana Mungu aliwapa majira mapya, kama umesikia vizuri wakati tunasoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na pili, anasema huu ndio utakuwa mwanzo wa miezi kwenu na mwanzo wa mwaka kwenu. Ina maana ule mwezi kwa unaitwa Nisan. Unaitwa Nisan, mwezi Nisan, mwezi wa kwanza kwa taifa la Israeli, mwezi wa Wayahudi. Siku ya 15 ndo anawapa maelekezo pale. Kwa hiyo sasa ule mwezi Mungu ndo anaanza kutengeneza majira mapya. Walikuwa wanafuata majira ya nini? Ya taifa la Misri, kwa sababu ndipo walipokuwa wanatawaliwa, lakini analeta majira mapya kwao. Sasa ifahamike kwamba ile kalenda ya Wayahudi ni kalenda ambayo tunasema kwamba ni lunisolar calendar. Lunisolar calendar ni kalenda ambayo inatumia jua na mwezi.
lakini kalenda ambayo tunatumia international ni Gregorian calendar ambayo ililetwa na Gregor. Hiyo kalenda yenyewe inatumia tunasema jua peke yake, inatumia jua peke yake. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwenye hii kalenda ya Wayahudi yenyewe tarehe yao iko fixed ni tarehe 15 Pasaka, ila kwa sababu wao mwezi unapoanza kutokea mpya, mwezi unapoanza tu mwezi mpya ndio siku ya mwezi mwingine inaanza hiyo. Kwa wanaenda nayo, unapoanza mwezi mwingine kutokea wanaanza moja tena. Kwa ndio maana utakuta nyingi zinaisha tarehe 28, nyingi zinaisha tarehe 28, mwezi unakuta una siku 28. Kwa hiyo wao tarehe yao inafahamika kabisa ni tarehe 15 mwezi Nisan, mwezi wa kwanza wa kwao. Ambao sasa kwetu huku tukija kuitumbukiza, kwa sababu sisi hatutumii mwezi, tunatumia solar au kalenda ya Gregorian. Unakuta ya kwamba sisi kinachotokea hapo ni kwamba inaangukia kwenye tunasema mwezi Machi mwishoni au mwezi wa 4 mwishoni. Ndicho ambacho kinatokea kwa sababu sisi tunatumia kalenda ambayo siku zake haziko fixed. Ila wao wanatumia kalenda ambayo inafuata siku za kulingana na muandamo wa mwezi. Kwamba mwezi unapoandama ndio wanaanza tarehe ya kwanza. Mwezi unapoandama wanaanza tarehe ya kwanza. Kwa hiyo wao tarehe inafahamika kabisa ni tarehe 15. Ila sisi huku sasa ndio tarehe zinaanza kuwa tofauti. Labda baadaye nielezee tena kwa nini Christmas yenyewe iko fixed pale. Na labda unaweza kaendelea. Kwa nini sasa iko fixed? Asante sana. Ndiyo? Sasa ukija Christmas, original yake haijaanzia kwa taifa la Israeli, haijaanzia kwa Wayahudi. Okay. Christmas haijaanzia kwa Wayahudi. Ndio maana tarehe yao iko fixed. Chochote ambacho kimeanzia kwa Wayahudi kipo fixed kwao, sio kwetu. Kipo fixed kwao kwa sababu wao wana kalenda yao ambayo haifanani na kalenda yetu. Sawa. Sasa tumalizie kwamba hii sikukuu ya Pasaka wengi wamekuwa wakiadhimisha kwa namna mbalimbali. Wengi wamekuwa wakipika vyakula vizuri wakila, lakini pia wakivaa. Mbaya zaidi wengi wamekuwa wakienda hadi kwenye kumbi za starehe. Kwani hii sikukuu ina maana gani kiroho zaidi? Hii sikukuu, nashukuru sana kwa swali ambalo la msingi na la muhimu sana ambalo naomba wasikilizaji wote na watazamaji wote muweze kuelewa jambo hili. Ni kwamba sikukuu ya Pasaka haipo katika vyakula tu. Ni sikukuu ambayo wana familia mnatakiwa mkae pamoja, mtafakari ukombozi wa Mungu ambao aliutumia kwa damu ya Yesu Kristo kutoka kule kwenye mauti, kwa kazi ambayo ilifanyika pale msalabani. Ndicho kitu ambacho tunatakiwa tuweze kukitafakari. Tuweze kuthamini ule wokovu ambao Yesu aliweza kutupatia kwa kumwaga damu yake ambayo haina hatia. Na ilithibitishwa na viongozi wa dini, ilithibitishwa na viongozi wa serikali kwamba damu ya mtu huyu haina hatia, ndio damu ambayo iliweza kutuletea ukombozi. Kwa hiyo ni vizuri tukaitumia sikukuu hii kwa ajili ya kutafakari kazi kubwa ambayo ilifanyika kwenye ulimwengu wa roho ya kutuhamisha kutoka ufalme wa giza kuleta katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jambo ambalo naomba watazamaji wote tuweze kufahamu kwamba sikukuu hii si kwa ajili ya kula tu vyakula, ila ni kwa ajili ya kutafakari ule wokovu na mateso ambayo huo wokovu ulionao kuna mtu aliyapitia, ilimgharimu mtu msalabani kufa pale ili wewe uweze kupata huo uhuru, uweze kupata hiyo amani. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo inatutangazia majira mapya. Na tunajua haya matukio yote yalitokea katika taifa la Israel. Ndiyo. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusherehekea sikukuu hizi wakiwa pale kabisa na kuona matukio yote wakipitishwa na watu watalii, hii ina faida kiroho kwao? Faida kiroho ipo kwa sababu unapofika kwenye eneo ambalo una historia nalo. Sasa hivi tunasema mtu ana wokovu. Wokovu tumeupata kwa Yesu Kristo. Alafu huo wokovu inatokea kwamba hata ukapata nafasi ya kufika mahali ambapo mwanzilishi wa wokovu alizaliwa, alilelewa, alikulia hapo na safari yake ikaishia pale. Ni jambo ambalo linakusaidia unapata ule uhalisia kwamba Bwana Yesu alizaliwa mahali hapa. Bwana Yesu alikulia mahali hapa. Wanaposema Golgotha, mahali pa fuvu la kichwa mtu, ni hapa. Inafanya ile Biblia inakuwa uhalisia kwako. Kwa hiyo inakufanya uthamini sana ile kazi iliyofanyika pale msalabani. Kwa hiyo ina maana kubwa sana hiyo. Na mwisho kabisa Pastor, inawezekana mtazamaji akatamani kupata huduma yako zaidi, anaweza kupata wapi Pastor? Mungu akubariki sana. Mimi napatikana Kibaha kwa Matias, maarufu kama kwa Mzungu. Ukifika pale ulizia shule ya Onatori, ni moja ya shule ambazo nzuri sana zinafanya vizuri pale. Inaitwa Onatori, shule ya msingi Onatori Pre and Primary School. Ukifika pale tu kishauliza mchungaji Joshua unanipata. Kwa mawasiliano zaidi? Mawasiliano ni 0764812155. 0764812155. Naam, lakini pia mitandao ya kijamii inapatikana. Mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la mchungaji Joshua Kanondo. Pastor Joshua Kanondo, unaweza kunipata Facebook,
Twitter, Instagram, TikTok, YouTube pia unaweza kanipata. Naam, bila shaka mtazamaji, kama ulikuwa pamoja na sisi, tumejifunza mengi. Tumejua tayari kwamba sikukuu hii ya Pasaka ina historia gani ambayo tumekuwa tukitamani kuifahamu. Kumbe historia hii ya Pasaka inategemeana na mwandamo wa mwezi, huku tukifahamu kwamba miaka ya kwetu sisi na taifa la Israeli asili yake imekuwa tofauti siku hadi siku, mtazamaji. Naam, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea kipindi hiki, sisi Mlimani TV tunakutakia kusherehekea na maadhimisho mema ya sikukuu hii ya Pasaka. Mimi ni Gideon Pasco na nyuma ya kamera alikuwepo Holiness Mbise. Endelea kutazama Mlimani TV kwa vipindi vingine vinavyofuata.